مداني يموج رمضاني نكتك وقت وفنغاياك رمضان الجواب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا صوم إلا بالكف عن ما حرم الله جواب نقوم بمسامة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حبنا صوم إذ بكوى كوكو يزولية نهيلي الله سبحانه وتعالى kwa hivyo asili ya funga si kujizuilia na vya halali tu kama vile kula kunywa jimai na mfano hayo bali ni kujizuilia na kila yenye kuharibu funga na kila maovu basi lazima mtu ajiepushe nayo maana yani katika hadithi pia imekuja wain saabahu ahadun au shatamahu au qatalahu falyaqul inni saim ikiwa mtu atamfanyia ugomvi au kamtukana mtu mwenzake basi aliyetukanwa anatakiwa yeye kusema tu ima kwa kauli moja kwa moja au ndani ya moyo tu aseme kwamba n saim hakika mimi nimefunga kwa maana nimejizuilia na kutukana na kurejesha matusi kuevekiwa kutukanwa akitukanwa mtu basi anatakiwa yeye asijibu tusi mfano wake bali aseme i saim je vipi kusema uongo shaka ni dhambi kubwa kwa sababu uongo umekatazwa katika hadithi na uongo ni katika sifa ya wanafiki kwa hivyo maulama wamekataza kabisa kufanya hivyo na ndivo ilivyo lakini je akifanya hivyo somu yake itakuwa imeharibika maulama katika hili wana kauli mbili katika fatua maulama wa ahli sunnati waljamaa wanasema kwamba ikiwa tasema uongo katika wakat, wakati wake wa kufunga ramadhan basi somu yake itakuwa haijaharibika somu yake iko sahihi japokuwa anapunguziwa ujira wake kwa sababu uongo hauharibu funga kwa madhehebu ya sunna na ama madhehebu ya kibadhi katika madhehebu ya ibadhi ni kwamba akisema uongo mtu kwa makusudi bila dharura yoyote ya kusema uongo kama vile kuokoa nafsi na mfano hayo basi somo yake itakuwa imeharibika na kanuni katika hayo ni kwamba kila maasi makubwa basi yanaharibu funga na kusema uongo ni katika miongoni mwa dhambi kubwa na kuna hadithi imethibiti katika kitabu cha imamu rabi bin habib ambacho ndio kitegemezi kubwa la hadithi kwa upande wa madhhabu ya kibafi neno, imetaja neno kusema uongo pia kusengenya lghibatu wanamima kusengenya na, kufi, na kusema kufanya fitna au katika riwaya kwamba walkadhibu na kusema uongo tufatirani saima maovu hayo yanamfunguza mwenye kufunga watanqudhani lwudhua na inatengua udhu kwa madhahebu ya kibadhi ni kwamba somo inaharibika inatakiwa kuilipa siku nyingine baada ya hapo wallahu taala alam Ramadan. رمضان يا رمضان يا نفحه الرحمن رمضان يا رمضان شهر جود وغفران رمضان يا رمضان